kuongeza madini joto inasababisha watoto wazizaliwa vilema, watu kuwa na akili timamu, vile vile kuwajengea afya nzuri. Naitwa Mahona Njile, mkazi wa Mwagotolo, najishughulisha na uchotaji wa chumvi na ni mhasibu wa kikundi cha Nyaranja Solding Group. Tatizo la upungufu wa madini joto ni moja kati ya matatizo makuu ya lishe Tanzania. Shirika la Nutrition International kama mdau kwanza amesaidia jamii kwenye kutuletea mashine, na mashine hii imesaidia kuchanganya chumvi kwa nyingi kwa muda mchache, tofauti na awali mabeleshi yalikuwa yanatumika na watu walikuwa wanatumika, kwa hiyo nguvu zilikuwa ni nyingi na kwa muda mrefu. Kwa hiyo ile pesa inavyokusanywa, wanakikundi wanaichukua, wanaigawanyisha, asilimia kadhaa inaenda kwa ajili ya manunuzi ya potassium iodate. Madini joto tunapata wilayani. Mafunzo yametusaidia kujiunga kwenye vikundi, na mafunzo tumesaidiwa kutitumia ile mashine, maana yake tulikuwa hatujui. Wazalishaji leo wanapozalisha chumvi kwa kutumia mashine wamefanikiwa kuweka sheria ndogo ndogo kutoka kwenye halmashauri, nao wanaweka gharama kidogo za uchangishaji kwa ajili ya kuchanganya madini joto. Kwa hiyo wao wanapata kipato, kama ambavyo tumesikia kwa viongozi wa halmashauri wameonyesha kadiri ya 25% halmashauri inapata mapato kutokana na mashine hizi, lakini kinachobakia kinawasaidia wazalishaji kwa maana ya kuweza kununua madini joto, kinawasaidia wazalishaji kwa maana ya kuweza kuimaintain, kuitunza ile mashine,